mkoa wetu wa Songwe tuna watu wenye ulemavu wengi sana. Nafikiri watu wenye ulemavu wa viungo hawajapungua 450. Hao ni wa viungo tu wanaotambaa, tena sio wale wengine, hapana. Kwa viungo wote tu ni 850, lakini wanaotambaa ni 450. Michezo kwa afya, si ndio? Ndio. Michezo kwa urafiki, michezo kwa ushirikiano. Ndugu zangu Wanasongwe mliopo hapa, mimi nichukue nafasi hii kipekee sana kumshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Juliana Shonza ambaye pia ni mbunge anatokea katika mkoa huu wa Songwe. Mheshimiwa Waziri, hili jambo ulilolifanya leo ni kubwa. Umegusa sekta zote muhimu katika mkoa wetu, lakini katika taifa letu umezigusa vizuri sana. Mimi hili kwa niaba wana mkoa wa Songwe nitumie nafasi hii kukushukuru na kukupongeza sana. Wenzangu wameshasema maneno mawili matatu hapo, lakini mimi niongezee tu, umegusa elimu, sayansi na teknolojia kwenye masuala ya kompyuta, na mwenyewe umeamua kwamba hizi kompyuta utazipeleka kwenye shule ya sekondari. Hili ni jambo muhimu. Mkoa wetu utanyanyuka, wanafunzi wetu watajifunza mambo mengi, uwepesi wa utendaji kazi kwa upande wa walimu pia utaongezeka. Lakini umegusa kwa upande wa Watanzania wenzetu ambao wana shida ya ulemavu. Hili ni eneo kubwa na muhimu sana. Kipekee pia ni kushukuru. Nakushukuru sana kwa kujitoa kwako. Lakini umegusa sasa kwenye michezo ambako na kwenyewe kunagusa Watanzania wengi, na wewe ndiye waziri, naibu waziri kwenye Wizara ya Utamaduni na Michezo, ambako hakuna Mtanzania asiyeshiriki kwenye michezo. Wengine hata ya kuona, kuna michezo ya bao, kuna michezo, kuna ngoma za kienyeji. Kwa hiyo hili ni eneo pana sana, lakini tumetizama kwa upande wa michezo, mpira wa miguu ambao unagusa wengi. Siku hizi hata akina mama wanacheza. Kwa hiyo sisi tunategemea Songwe kupanda viwango vyetu vya michezo, si ndio jamani? Ndio. Sasa hivi tuko kwenye mkakati wa kununua timu, tunatafuta fedha tununue timu. Sasa kama timu ipo ya hapa ambayo inaweza ikafika daraja la kwanza, ikaingia daraja la Premier, hakuna haja ya kupoteza pesa. Lakini wanatakiwa wafanye vizuri zaidi kwa spidi, ili tusitafute kwingine, tuchukue hapa nyumbani. Kwa kweli baada ya kusema hayo, mimi nirudie tena na kushukuru, na usichoke, hapa ndio nyumbani. Yaani hapa ndio upatengeneze. Tunaleta kwako pamoja na shida nyingine, lakini utizame hili swala la uwanja kwa namna ya kipekee pia, ili tuweze kupata uwanja. Wananchi wameshaonyesha nia ya kuwa na timu kubwa. Sasa wapi? Huku nako kututizame, lakini wewe mwenyewe umeahidi kwamba vifaa vingi vya michezo utaleta. Kwa hiyo sisi Wanasongwe tunavisubiria kwa hamu sana, ili tuweze kuvifanyia kazi lile ulilokusudia liweze kutimia. Kama ambavyo watangulizi wangu wametangulia kuzungumza, mimi kama mbunge, kwa sababu nina kofia mbili, kwa hiyo hapa pia nimesimama kwa kofia zangu mbili, kwa maana mbunge wa viti maalum mkoa wa Songwe, lakini vile vile naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa pamoja na michezo. Kwa hiyo leo nimekuja kwenye mkoa wangu wa Songwe kama mbunge, lakini kama naibu waziri vile vile. Kwa hiyo niko nyumbani. Karibu sana. Kwa hiyo nimekuja kuunga jitihada za serikali ya mkoa katika kusaidia shughuli mbalimbali za mkoa. Na kama mnavyoona hapa mbele kuna vifaa ambavyo specific hivi ni vifaa vya shule, kwa maana kompyuta hizi 5 ambazo zitatolewa kwenye shule ya sekondari ya Mlodei. Lakini pia tunavyo vifaa vya michezo kwa maana ya mipira pamoja na jezi. Sasa hivi vinaenda kwa ajili ya vijana kwa maana ya kusaidia shughuli za michezo kwenye mkoa wetu wa Songwe. Lakini vile vile tunazo wheelchair 2 ambazo ni kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo hivi vyote malengo ya kwamba tunavifanya sasa mkoa wetu wa Songwe uwe ni mahali salama
lakini mkoa wa Songwe sasa uweze kujivunia kwamba uwepo wa naibu waziri wa michezo uweze kuonekana, au sio? Nikasema kwamba huu ni mwanzo, yani kuna mafuriko yanakuja. Lakini haya yote ni kwa sababu nimeona namna gani ambavyo kwa kweli mkuu wetu wa mkoa wa Songwe anafanya kazi kubwa sana katika kuweka mkoa wa Songwe kwenye ramani. Ni hivi juzi tu tulikuwa tuna harambee kubwa sana hapo ya kuchangia kuweza kununua timu yetu ya mkoa. Kwa sababu Songwe ni mkoa ambao ni mpya, kwa hiyo tuna changamoto kwamba vijana wako wengi wanapenda sana michezo na wanafanya vizuri, lakini bado kama mkoa wa Songwe tulikuwa hatuna timu ya mpira ambao sasa itatuwakilisha kule kwenye level za kitaifa pamoja na level za kimataifa. Kwa hiyo kwa jitihada hizi ambazo zinafanya na mkoa, na ninawashukuru sana wadau wote wa mkoa wa Songwe kwa sababu walijitokeza kwa wingi wao na tukafanya harambee, na namshukuru sana pia naibu spika Dr. Tulia Ackson Avende alikuwa mgeni rasmi siku hiyo, alitufanyia kazi nzuri sana na hatimaye tukaweza kupata kiasi ambacho naamini kwamba kitatusaidia katika kuweza kununua timu yetu ya mkoa na hatimaye kwamba tuweze kuwa na timu ya mkoa. Lakini kuna jambo zuri sana ambalo mkoa amezungumza kwamba itafika mahali sasa tutaona hakuna haja kwamba kwa nini tununue timu kutoka kwenye wilaya zingine kwenye mikoa mingine wakati tuna timu yetu hapa ambayo sasa hivi ndio inafanya vizuri na ndio ambayo inawakilisha mkoa wetu wa Songwe. Kwa hiyo sasa hii pia itakuwa ni fursa kwa vijana wetu. Vijana ambao wanachezea katika timu ya Hollywood ambao ndio timu kwa sasa hivi inawakilisha kama timu ya mkoa. Na imekuwa ni wakati mwafaka kwa sababu sasa hivi wanaenda kwenda kushiriki kwenye michuano ya mabingwa wa mikoa kwa nchi kwa mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo sasa hii ni fursa. Sasa ndio muone kwamba kama serikali ya mkoa wapo kwenye mchakato wa kununua timu ya mkoa, lakini kwa nini msiwe nyinyi? Kwa hiyo mimi naamini ni fursa kwa hichi kipindi ambacho tupo kwenye huo mchakato. Mjipange vizuri, muende huko mkacheze mpira kweli kweli. Ili muweze kufika ligi daraja la ngapi? La kwanza. Ili sasa ifike mahali tusione kwamba kumbe hakuna haja kununua timu, kumbe vijana wetu wa Hollywood tukiwawezesha wanaweza. Kwa hiyo mimi niwatie tu moyo kwamba mimi naamini mnaweza. Na mkoa wa Songwe kwa kweli, mheshimiwa mkoa, mkoa wa Songwe tunafanya vizuri sana kwenye michezo, vizuri sana. Unaweza kuangalia pia hata kwenye michezo ya UMISETA na UMITASHUMTA. Tulishiriki wakati bado mkoa ukiwa bado ni mpya kabisa. Lakini kwa mara ya kwanza tukawa namba 1 kwenye shule zote za sekondari. Timu ambayo ifanya vizuri ikashika namba 1 ilitoka kwenye mkoa wa Songwe. Na hata mwaka jana tukashika namba 2, tukaenda mpaka kwenye penalty pale. Kwa hiyo Songwe, tafsiri yake ni kwamba Songwe tunavyo vipaji vya michezo, tunavyo vipaji vya vijana ambao kama tukiwawezesha tunaamini kabisa kwamba siku moja na sisi katika mkoa wa Songwe tutatoa kina Samata wengi, na hiyo ndio lengo. Ndio jamani. Ndio. Hata hapo kati yenu wapo, lakini sasa kikubwa mfanye kazi, mjitume. Na mnapocheza mpira mtambue kwamba jamani, sasa hivi mpira sio burudani tena. Yaani tumeshahama. Tumetoka kwenye mpira burudani, sasa hivi mpira umekuwa nini? Ni ajira. Kwa hiyo vijana wengi sasa hivi na matajiri wengi duniani ni wale ambao wanacheza nini? Mpira. Kwa hiyo tunatamani kwamba na sisi tuone kijana wetu wa Songwe siku moja tusikie kwamba amenunuliwa kwenye timu za huko nje kimataifa. Kwa hilo linawezekana, lakini kikubwa nyinyi kama vijana mjitume, kwa sababu tayari serikali ya mkoa imeshafanya kazi nzuri sana, imeonyesha nia ya kufufua soka katika mkoa wetu wa Songwe. Lakini lingine pia kwenye swala la michezo ambayo hata pia mkoa amelizungumza, na ile siku pia niliweza kulizungumza kwamba sasa hivi tunakuwa tuna timu. Hasa kuwa na timu ni jambo moja, lakini je, tuna timu nzuri watachezea kwenye viwanja gani? Mkoa wa Songwe bado ni mpya. Kwa hiyo hatuna ule uwanja ambao utasema kwamba huu ni uwanja ambao unafaa. Tunao uwanja wetu hapo wa Chama cha Mapinduzi. Na kwa kweli naishukuru sana serikali ya awamu ya 5. Sasa hivi wameanza mchakato wa kuhakikisha kwamba wanarekebisha viwanja vyote ambavyo vinamilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Na mwenyekiti wa hiyo kamati ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wanaanza viwanja 10, wanakuja viwanja 10 na kuendelea. Kwa hiyo tunaamini kwamba viwanja vyote vya Chama cha Mapinduzi vitakaa vizuri. Kwa hiyo na wale wenzetu ambao kila siku ungeni kwetu tunasikia kwamba kwa viwanja vya Chama cha Mapinduzi vimetelekeza, virudishe wapi? Hivyo ni viwanja vya Chama cha Mapinduzi, vinarekebishwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo na vitaendelea kumilikiwa na Chama cha Mapinduzi. Sababu Chama cha Mapinduzi kinamiliki kihalali kabisa hivyo viwanja. Kwa hiyo mimi nipongeze sana kamati kuu kwa kuja na huo mchakato, lakini kwa vile viwanja ambavyo sasa vinamilikiwa na halmashauri, lakini vile viwanja vingine ambavyo vinamilikiwa na mkoa, na hapa mkoani kwetu tunao mchakato wa kuweza kuwa na uwanja wetu. Kwa mimi niombe, na nimekuwa pia nikiongea na rasi mara nyingi kwamba tayari mimi nishaongea na TFF. Na TFF wanafanya vizuri sana. Wameshasaidia kuvikabati viwanja vingi ambavyo vinamilikiwa na halmashauri. Kwa hiyo na hapa kwetu Songwe lazima tuhakikishe kwamba tunatimiza vile vigezo ambavyo vitawezesha sasa wao kuja kuweza kuvikabati hivyo viwanja.
Kwa hiyo ndio lengo nikasema hapana, jitihada mkoa wa Songwe ni kubwa, na mimi kama mbunge nina wajibu kuhakikisha kwamba nashirikiana na serikali ya mkoa katika kuhakikisha kwamba tunakuza michezo, lakini vile vile swala la elimu kama tunavyoona serikali ya awamu ya 5 imefanya kazi kubwa sana. Kwanza sasa hivi ni elimu bure, wanafunzi wamekuwa ni wengi kwenye mashule. Hata na sisi kama wadau, je, tunafanyaje kuweza kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya 5 kuhakikisha kwamba kila Mtanzania, kila mtoto, awe mtoto wa maskini, awe mtoto wa tajiri, anakuwa na haki ya kupata elimu. Kwa hiyo na mimi nikaona hapana, lazima nifanye kitu niweze kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya 5 katika kuwapatia elimu bora watoto wa Kitanzania. Kwa hizi ni kompyuta ambazo naamini zikienda kwenye shule ile ya Mlodei zitasaidia sana kuweza kutoa elimu kwa wanafunzi wetu, lakini masuala pia ya kiutawala ifike wakati sasa wanafunzi tunasema sasa hivi tupo kidigitali zaidi. Kwa hiyo hawezi kuwa kidigitali kama hawajui namna gani ya kuweza kutumia kompyuta. Kwa hiyo mimi naamini kwa sababu mkuu wa shule yuko hapa, ni vema atakavyozipokea hizi kompyuta akaanzisha sasa computer lab, kwamba tunataka kuwa na maabara pale kwenye shule ya sekondari Mlo, kwamba hii ni maabara kwa ajili ya kompyuta, wanafunzi wanaingia, wanajifunza, wanafundishwa, wajue masuala ya teknolojia, kwa sababu huu ni ulimwengu wa teknolojia. Kwa hiyo baada ya kusema hayo machache, mimi niwashukuru, lakini kipekee zaidi nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawashukuru wadau wote ambao wamenisaidia kuweza kutekeleza hiki ambacho ninachokifanya leo. Niwashukuru sana wenzetu wa USAF, fursa sawa kwa wote, mfuko wa fursa sawa kwa wote, kwa kuweza kunipa hizi kompyuta ili ziweze kuweza kusaidia katika swala la elimu kwenye mkoa wa Songwe. Lakini niwashukuru sana pia wadau ambao wameweza kutoa vifaa vya michezo kwa maana ya TFF pia wameshiriki, lakini tunao wenzetu wa SG Company ambao ni duka la uuzaji wa vifaa vya michezo pale Dar es Salaam pia wameweza kushiriki. Lakini kipekee sana pia nimshukuru sana mama yetu, Mama Janet Magufuli. Naomba tumpigie mama. Tumeshuhudia siku ya mwanamke duniani, mama yetu alitoa wheelchair hizi kwa ajili ya kuweza kusaidia watoto wenye uhitaji. Kwa hiyo alipo walemavu, Mheshimiwa Ikupa Alex ambaye pia anaweza kushiriki, amenipatia hizi kwamba bwana, mimi ndio waziri mwenye dhamana masuala ya watu wenye ulemavu. Natambua kwamba hata huko Songwe wapo. Kwa hiyo hebu nenda basi, hata kama ni chache, lakini naamini zitasaidia. Na mama hapa yuko pale, ana mtoto wake ana miaka 5. Lakini ukimwangalia uwezi amini kama ana miaka 5 kwa sababu ya changamoto ambazo anazo. Kwa hiyo changamoto bado ni kubwa kwa masuala ya ulemavu, kwa masuala mengine, lakini sisi kama mkoa na mimi kama mbunge nitaendelea kushirikiana na serikali ya mkoa na pia nimemwahidi mkuu kwamba tutaleta na vifaa vingine vya watu wenye ulemavu vingi kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atakuwa akitujalia. Kwa hiyo baada ya kusema hao machache, mimi niwashukuru sana. Hiki amesema ni lazima kama naibu waziri wa utamaduni na michezo hapa nyumbani jambo lifanyike, na kwa namna alivyofanya hivi, maana yake vijana mnapaswa msituangushe, mnapaswa kupigana kufa na kupona katika michezo, ili waziri wetu huyu apate nguvu ya kuweza kutuletea mambo makubwa kuliko haya ya leo. Juliana hoye! Hoye! Juliana pamwanya! Pamwanya! Pamwanya kani! Habari tuishi! Waziri, kwanza kabisa tunakushukuru sana na kukupongeza kwa kazi ambayo umeifanya. Tunaamini itaenda kuleta matunda katika sekta ya michezo katika mkoa wetu wa Songwe. Na vijana wa Hollywood nadhani watakuwa na deni kwa vifaa hivi ambavyo wanaenda kuwapa, na tunategemea wapande daraja na baadaye tupate timu ya daraja la kwanza au ligi kuu katika mkoa wetu wa Songwe. Kwa hiyo leo umetuletea umepanda mbegu, na sisi tunaamini mbegu hii itaenda kuota na kuleta matunda katika mkoa wetu wa Songwe. Shukuru kwanza naibu waziri, lakini mheshimiwa wetu wa mkoa na wa wilaya, kipekee kama shule tunakushukuru mno mno. Kwanza nilikuwa siamini, kwa sababu ulivyokuwa tunaongea na wewe kwenye simu hatukuamini kama kweli ni ahadi ambazo zinaweza zikatekelezeka, kwa sababu tumeahidiwa mara nyingi na wanasiasa lakini hatukufanikiwa. Kwa kweli tunakupongeza, tunakushukuru, asante sana, na tukuahidi tu kwamba kwa niaba ya shule tutazitunza, lakini pia tutazifanyia kazi kwa vitendo. Na kwa kuwa hatufanyi mitihani ya kompyuta, tutaomba mwakani tujisajili kwa ajili ya kompyuta ili kutekeleza hilo, na tutaiomba baraza la mitihani ili waweze kutusaidia. Tunakushukuru sana, asante sana.
Kwanza kabisa natanguliza shukurani kuanzia mkuu wa wilaya, anafuatia mkuu wa mkoa pamoja na naibu waziri. Naibu waziri, nisipoteze muda, cha kwanza kabisa nashukuru kwamba umetukumbuka watu wenye ulemavu. Makini wachache ambao unaweza kukumbuka, umegusa karibu sekta zote nyeti ambacho asikutegemea. Alafu pia katika hili swala umejaribu kuelezea kwamba bado ni bahari, ni ziwa huko, mafuriko yanakuja. Hilo neno limefurahisha sana, kwa sababu katika huu mkoa wetu wa Songwe tuna watu wenye ulemavu wengi sana. Nafikiri watu wenye ulemavu wa viungo hawajapungua 450. Hao ni wa viungo tu wanaotambaa, tena sio wale wengine, hapana. Kwa viungo wote tu ni 850, lakini wanaotambaa ni 450. Kwa hiyo naona katika hao watu matatizo yataisha. Lakini pia nimejisahau kujitambulisha, mimi ndio mwenyekiti wa watu wenye ulemavu mkoa wa Songwe, naitwa Abeli Anyelukise Mwakajira. Tunaomba, umejaribu kuongelea mambo ya nyanja za michezo. Ni ukweli, ni sifa ya pekee kwanza rais mwenyewe kutupa chombo ambako kiko makini, na nafikiri unapokuja nafurahi sana kwamba anakumbuka kwao. Hata yeye mwenyewe rais mwenyewe anakumbuka kwao. Kwa hiyo si vibaya kukumbuka kwako kwetu huku, na ni kijana mdogo kabisa, nafikiri unatengeneza njia, utakuwa waziri tulie kabisa. Amina, amina. Nimalize tu kwa kusema asante. Ninayo mengi, lakini nimejaa ni furaha tu, nabubujika tu, najiona kwamba napoteza muda. Ndugu waheshimiwa, kwa machache haya nashukuru, niishie hapo. Asante.